Hujambo na karibu mtazamaji wangu. Kinara wa chama cha ODM bwana Raila Odinga ameweza kujitokeza na kuweza kumjibu Rais William Samoei Ruto baada ya kugundua kwamba bwana Ruto ameweza kuyaomba mataifa ya Ulaya kutomruhusu bwana Odinga kuweza kutua katika mataifa yao. Katika chapisho ambalo liliweza kutolewa na uongozi wa chama cha ODM kwa niaba yake Raila Odinga, bwana Odinga aliweza kusema kwamba haogopi kuweza kuzuiliwa na mataifa hayo kutembea kwao. Haja yake kuu ni kuweza kuyatetea maslahi ya Wakenya kiujumla. Nikiweza kunukuu chapisho la chama cha ODM liliweza kusema kwamba kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya ameweza kusema haogopi kuweza kuzuiliwa kupepea mataifa ya Ulaya ili mradi tu waweze kukubaliana kwamba Kenya inayo matatizo ambayo yanapaswa kuweza kutatuliwa na wao wenyewe. Akizungumza upande wa Kitale kipindi cha Azimio Rally, Raila Odinga alipokuwa anayajibu maombi ya bwana Ruto kwamba aweze kuzuiliwa kusafiri ugaibuni, bwana Odinga alielezea kwamba hajali iwapo wataweza kufutiliwa mbali jinsi ambavyo utawala wa bwana Ruto unavyotaka. Odinga aliweza kuelezea zaidi kuwa katika kifungu cha 34 cha katiba ya Kenya kinampa kila Mkenya uhuru wa kuweza kuandamana hapa nchini ili kuweza kuwasilisha matakwa yao kwa serikali ya Kenya, na Raila aliweza kuahidi kwamba hataweza kutishwa kuweza kusitisha maandamano yake. Bwana Raila Odinga aliweza kuyaomba mataifa hayo ya Ulaya kutosikia maombi yake muoga Rais William Samoei Ruto ambaye ameweza kutishwa baada ya yeye kuweza kuitisha mass protest kwa siku 14 zijazo, na kuweza kuongezea kuwa wanafaa kumuuliza bwana Ruto mbona hataki kufungua servers za tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya za IEBC kuweza kuona uchafu ambao umeweza kufichwa ndani. Bwana Odinga aliweza kumalizia kuwa lengo lake kuu ni kuweza kupigania haki za tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ambayo inataka kufanyiwa mageuzi na bwana Ruto ili iweze kupata uhuru wake pamoja na uamuzi wa Wakenya walioweza kuamua uchaguzi uliopita walipomchagua kama rais wa awamu ya tano uweze kupata kuheshimiwa. Bwana Odinga aliweza kutaja kuwa hawezi sitisha maandamano yake hapa nchini mpaka kipindi ushindi wake uweze kurudishwa kwake, na kuweza kumalizia kuwa kwa sasa mambo yameweza kuchemka. Je, wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.